National Educator. Naam. Mbona wasinzia na tuko hewani? Samahani. Samahani. Aha. Kidogo usingizi unanilemea. Mbona? Ujua jana. Aha. Nilipewa shughuli ya kufanya. Naam. Nikatumwa nyumbani kwangu. Mhm. Nikalete kitanda studioni. Mhm. Tunachokiona hapa leo ni cha kwangu. Mhm. Na nikakosa mahali pa kulala. Ah, masaibu kweli. Nimesimama, nimekesha nikitazama runinga usiku kucha. Wazija kuwa na langu. Ndio maana kitanda changu kiko hapa. Ndio maana nasinzia. Haya masaibu kweli. Pole sana. Asante. Inaonekana basi kwa siku za baadaye utakuwa ama utaagiza kitanda kingine cha pale kando tu. Ikiwa hiki kitatumika basi wewe unapata kingine. Bila shaka hii sasa inaonyesha kwamba afua mbili ni heri. Kweli. Kwa sababu ningekuwa na afua ya pili basi ndio ingekuwa ndio hivyo. Kweli. Naam. Wanasema undugu wa nazi hukutania chunguni na daima penye miti hapakosi wajenzi. Ndani ya studio ninaye mwalimu ambaye atatuelekeza katika safari hii, atatupakulia kuhusiana na chumba cha kulala. Mwalimu, karibu uwasalimu watazamaji kisha tuendelee. Asante sana. Naam, mtazamaji hujambo. Naitwa mwalimu Evelyn Mukiti. Na ningependa kukukaribisha katika kipindi hiki ambapo tutazungumzia mengi tu kuhusu chumba cha kulala. Hivyo basi karibu tuandamane hadi tamati. Kwa sababu na imani kwamba yule mtazamaji pale nyumbani ameketi mkao wa kula tayari kupatiwa pishi. Mhm. Pengine tupatie malengo. Naam. Kwamba leo unakusudia nini mwisho wa somo hili? Naam, shukrani tena. Basi leo tutazungumzia kuhusu chumba hiki muhimu ambacho ni chumba cha kulala. Tutaangalia maana ya chumba hiki, kisha tutaangalia vifaa ambavyo vinapatikana kwenye chumba hiki na matumizi ya kila kifaa. Naam. Asante. Na pengine mwalimu, fungua kazi tu, fungua kazi mpango mzima. Naam. Tupatie maana ya chumba cha kulala hasa ili tupate kujua njoo ngine tunalala tu katika chumba cha kulala, hatuji kwa nini kikaitwa chumba cha kulala, kwa nini pengine. Haya basi. Naam. Kama vile jina linaashiria tu, hiki ni chumba ambacho kimetengwa kwa madhumuni ya kulala. Hasa baada ukamaliza shughuli zako za siku, ukawa umechoka, pale unataka kupumzika. Aha. Hiki ni chumba ambacho kimetengwa ili uweze kwenda pale na kupumzika. Huku pia unaweza kwenda kulala kwenye chumba hiki. Aha. Naam. Shukran. Unanikumbusha napovuta kumbukumbu yangu. Naam. Pale shuleni umesema kwamba mtu anapochoka anakwenda kupumzika. Pale shuleni vile vile kuna vyumba vya kulala. Ndiyo. Dormitory, wazungu wanasema. Na baada ya masomo ya siku nzima, mmekwenda mmesoma, mmekimbia, mmechoka. Kwa hivyo kile chumba cha kulala pale shuleni, dormitory kwa kizungu wazungu wanaita. Kiswahili tutakihitaji. Basi pakawa na ile sehemu maalum pale shuleni ambayo imetengwa tu kwa wanafunzi kwenda kulala. Iwe shuleni, iwe vuyoni, basi ile chama kile chumba kitaitwa bweni. Bweni. Naam. Aha. Pia kuna lugha ya utohozi unaweza ukasema hosteli. Hosteli, ya? Naam. Kwa hivyo kama wewe ni mzungu ni hostel. Hosteli. Wewe ni Mswahili hosteli. Naam. Kazi ipo. Asante. Na cha muhimu tena, kuna sehemu pia imetengwa ama chumba ambacho kimetengwa tu cha wanafunzi wa kike ama wanawake kulala peke yao. Kwa hivyo unaniambia kwamba kuna wale ambao kuna sehemu ambayo imetengwa kwamba chumba hiki ama sehemu hii ni rasmi na kwa minajili ya mtu wa kike peke yake. Naam. Kwa hivyo kama mimi hapo sipatikani. Ah. Basi kile chumba kikaitwa dahalia. Bweni la wanawake. Likaitwa dahalia. Naam. Asante. Na cha msingi na cha sekondari ni kwamba katika chumba cha kulala tuna vifaa ambavyo vinapatikana mle. Ndio maana kikaitwa chumba cha kulala. Naam. Pengine kwa mpigo tu. Tunaanza na kitanda. Kipo pale. Aha. Kitanda nacho
ni kifaa muhimu sana pale. Mm-hmm. Kitanda ni nini basi? Ah. Hiki ni kifaa ambacho kina umbo la mstatili tu. Umbo la mstatili? Kwa mara nyingi. Umbo la mstatili. Kwa umbo la mstatili kwa mara nyingi. Mm-hmm. Kisha kikatengezwa kwa mbao ama kikawa cha chuma. Naam. Basi, nacho kikatiwa matendeguu. Matendeguu?